Mkuu wa mkoa wa Mwanza CPA Amos Makalla ametoa rai kwa viongozi wa dini pamoja na watendaji wa kata kushirikiana kwa pamoja na vyombo vya dola kuimarisha hali ya usalama kwa wananchi ili jamii endelee kuwa na imani na watendaji wa serikali yao. Kwa undani wa taarifa zaidi tuungane na Lespicious Kaiser. Hayo yamebainishwa na mkuu wa mkoa katika mafunzo siku moja jijini Mwanza yaliyowahusisha viongozi wa dini, waheshimiwa madiwani, watendaji wa kata pamoja na polisi kata kutoka wilaya saba za mkoa wa Mwanza. Viongozi wa dini na waheshimiwa madiwani wakiwakilishwa na naibu meya, wote tunapaswa kwa pamoja kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama ikiwemo jeshi la polisi kuhakikisha kwamba jamii yetu inaendelea kuwa salama, raia na mali zao wanaendelea kuwa salama. Na hili lipo limetajwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ibara ya 102 kwamba ni wajibu, Chama cha Mapinduzi kinawajibika kuhakikisha usalama wa raia na mali zake, lakini hilo litatekelezwa vizuri zaidi na vyombo vya ulinzi ikiwemo jeshi la polisi ambalo wajibu wake ni kulinda raia na mali zake. Kwa nitoe wito kwa kaguzi wasaidizi wa jeshi la polisi walioko katika kila kata kwenye mkoa wa Mwanza, mfanye kazi kwa weledi pasipo kumonea mtu na kwa kufuata misingi ya sheria, kwa kushirikiana na watendaji wa kata, waheshimiwa madiwani, wenye viti wa vijiji mitaa pamoja na watendaji wa mitaa vijiji, ili usalama na amani uimarike na maendeleo yapatikane kwenye sekta mbalimbali. Naomba nitoe wito kwa kila mmoja wetu anayeshiriki kikao hiki kuzingatia yafuatayo: moja, kutoa taarifa sahihi za uhalifu na wahalifu. Kutoa taarifa sahihi za uhalifu na wahalifu. Ahadi ni kuimarisha usalama wa raia na mali zao, kuhakikisha kuwa kila kata inakuwa na askari wa kata ambaye anashirikiana na afisa mtendaji wa kata katika masuala ya ulinzi na usalama, na kutoa taarifa ya mali hali ya usalama katika vikao vya kamati ya maendeleo ya kata. Hivyo dhana ya kuwapeleka wakaguzi wa kata pia ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM. Kwa pamoja tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, kwa serikali yake awamu ya sita kuchukua uamuzi huu ambao ni nguzo imara ya kutokomeza uhalifu katika jamii yetu. Lakini pia tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu. Nchi yetu ni salama mpaka sasa. Tanzania ni salama. Tanzania inaendelea kuwa na mazingira mazuri ya wawekezaji kuja kuwekeza katika nchi yetu, ni kutokana na hali ya usalama iliyopo. Kamishina wa kamishina na polisi jamii, kamishina wa polisi Force Nshilogile, ametumia mafunzo hayo kuwataka watendaji wa kata na wakaguzi wa kata kushirikiana kwa pamoja kutanzua kero za uhalifu na wahalifu kwenye maeneo yao ili jamii iwe salama. Huko mratibu wa dawati la jinsia na watoto kutoka makao makuu ya jeshi la polisi Dodoma, kamishina msaidizi wa polisi Faida Suleiman, akitoa maelekezo maalum kwa wakaguzi wa kata. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama ulivyozungumza awali, hao unaona mbele yako ni askari kata ambao kwa mkoa wako wa Mwanza kuna kata jumla 191. Nipende tu kusema kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kata zote hizo zina askari wa kata na wamegawanyika katika makundi mawili, kwa maana kwamba wakaguzi wako 128 na askari wa vyo vingine wako 63. Nashukuru kwamba kweli wanafanya kazi nzuri kwa kushirikiana hawa watendaji walio kwenye kata, na nitapata nafasi ya kutoa na mimi mafunzo angalau ya dakika 20 hivi, ili niweze kupima kweli haya ambayo niliyapata ya ushirikiano uliopo ni kweli upo, na njia zangu mwenyewe za kuweza kufuatilia na kuweza kupata ukweli. Lakini niseme tu kwamba kweli kwa ujumla ninaona ushirikiano huko, na
Kitu cha msingi cha kutuonyesha kwamba ushirikiano kwenye matukio. Tukio linapotokea linashughulikiwa kutoka kwenye ngazi ya kata mpaka kupanda juu. Na vile vile wanalishughulikiaje vile vile kutoka kwenye ngazi ya kitongoji vijiji mpaka kuweza kufikia huko juu. Ushirikiano huo upo na kwa kweli indicators zote zinaonekana. Nikushukuru sana mheshimiwa. Na sisi tuahidi tu makao makuu kwamba tutaendelea kuhakikisha kwamba tunashirikiana na wewe na kamati yote kwa ujumla kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri. Jamii ambazo zinatekeleza masuala haya. Hivyo tunaomba tumshirikiane kwa pamoja katika masuala ya mila zenye kuleta madhara. Tunapokuja kwenye ndoa za utotoni. Ndoa za utotoni una sheria zetu bado kidogo zinakinzana. Lakini naamini kwamba zinafanyiwa kazi. Sheria ya mtoto inasema mtoto anakuwa ni chini ya umri wa miaka 18. Lakini sheria yetu ya ndoa inaruhusu mtoto kuolewa kabla ya umri huo. Sheria yetu ya elimu inakataza kuzorotesha mwanafunzi kwenye masomo. Hapo naomba tusikilizane vizuri. Hasa kwa viongozi wetu wa dini. Kuna mchanganuo wa vitu hivyo vitatu. Vinaleta mkanganyiko. Lakini hukumu ya mahakama kuu ilishasema kwamba ile sheria ya ndoa ni inakwenda tofauti na haki za mtoto. Kwa maana ya kwamba sheria zote kwa sasa ambazo zinakinzana na sheria ya mtoto. Sheria ya mtoto ndiyo yenye mashiko kwa sasa. Ambayo inasema mtoto yote ni chini ya miaka 18. Ukija katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema vitu vingi vinaanzia umri, mikataba, vitu vingine vyote inasema kuanzia miaka mingapi? 18. Sasa ukija kwenye sheria ya ndoa ya mwaka 71 kuna vipengele imeweka lakini kwa masharti. Lakini ukija kwenye sheria ya elimu ina maana nayo inazuia. Lakini mabadiliko yanaendelea kufanywa kazi na nadhani iko kwenye process ya mabadiliko hayo. Hivyo tuende katika kuelekeza kwamba sheria ya ndoa imeruhusu mtoto huyu kuolewa lakini kwa misingi ipi? Wengi wanaozesha watoto kwa kigezo cha kwamba ameruhusiwa kuolewa lakini yule ni mwanafunzi. Mwanafunzi haruhusiwi kuolewa kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo ninawaomba viongozi wetu wa dini linapokuja swala la kufungisha ndoa, ukiangalia umri ule uliofikia miaka 18, tunaomba mwambie, tunaomba ruhusa ya wewe kibali ulichopata kufungisha ndoa. Lakini si hivyo tu, wasiliana na jeshi la polisi, wasiliana na watu wa dawati, watu wajiridhishe. Wote tuimbe wimbo sawi. Wakaguzi wa kata mnanielewa? Kwa hiyo kuzuia ndoa yoyote ya mtoto inayofungwa ni halali mpaka uwe na kibali kilichosema huyu ameruhusiwa labda na mahakama, ameruhusiwa na mamlaka ambayo imetajwa kwa sheria ya ndoa. Lakini kwa sasa tunaenda na sheria ipi? Sheria ipi? Kwa upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Wilbrod Mtafungwa, ametumia mafunzo hayo kutoa taarifa ya hali ya usalama wa mkoa, huku baadhi ya viongozi wa dini wakielezea umuhimu wa kufanya doria ya kiroho kwa waamini wao. Kwa Mwanza afande una takribani ya watu 3,700,000 hivi. Ni wengi hasa ukilinganisha na idadi ya askari tulionao katika mkoa. Ni dhahiri kwamba tungejifungia peke yetu tukatumia upolisi wa zamani wa kutaka kufika kila sehemu bila kushirikisha jamii kama hivi, ni dhahiri kwamba tusingeweza kwenda popote. Sasa mafanikio ambayo tumeyapata katika siku za hivi karibuni kupitia elimu ya polisi jamii na program zake zote kama ambapo wanafanya kazi au wakaguzi. Nimesema tumesaidia kupunguza makosa makubwa ya kijinai kama vile mauaji hasa yanayotokana na kujichukulia sheria mikononi, imani za ushirikina, unyang'anyi wa kutumia silaha, uvunjaji, utumiaji wa madawa kulevya, ubakaji, ulawiti, kuwapa wanafunzi mimba na kadhalika. Nikisema kwenye ili eneo la makosa ya unyang'anyi wa kutumia silaha,
Afande, katika mkoa wa Mwanza tuna takriban ya visiwa 58 wanapoishi watu na kufanya shughuli zao nyingine za kiuchumi. Visiwa hivyo kitafuta idadi yake ambavyo vina kituo cha polisi havizidi hata viwili. Lakini kuna watu wanavua, kuna watu wanaanika dagaa, kuna watu wanafanya shughuli zao nyingi tu za kiuchumi. Maeneo hayo yana watendaji wa kata, lakini yana wakaguzi wa kata. Tunapoongea mpaka sasa tuna takriban ya zaidi ya miezi 4 hatuna tukio lolote la unyang'anyi wa kutumia silaha au matukio ya uvunjaji au matukio ya kutisha tofauti na siku zingine za nyuma ambapo bunduki zilikuwa ziko wazi wazi. Pasha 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 wakazuri hapa ya rafisi kwa kupigana wa kutipanda. Haya yote afande ni kazi ya uelimishaji wa jamii, namna ya kujikinga na matukio ya kihalifu, namna ya kuachana na uhalifu kwa ujumla, inayofanywa katika shule ya ushirikiano wa watendaji hawa wawili, lakini na wananchi kwa ujumla kuamua kuelewa na kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu, hivyo kuweza kudhibiti. Afande, mfano mwingine ni uwezo sasa hivi wa matukio makubwa yaliyokuwepo ya zamani ya watu kujichukulia sheria mikononi yamepungua, kwa sababu wananchi wamejenga imani kubwa sana ya jeshi la polisi kupitia mkaguzi wa kata. Hata pale ambapo watu wamepata hasira kama binadamu, wameamua sasa wanafikiria kujichukulia sheria mkononi, wanapokumbuka kwamba mkaguzi wa kata amewapa elimu ya kutokujichukulia sheria mkononi, wana namba yake ya simu, wanachukua hatua mara moja za kutoa taarifa. Wale watu ambao walikuwa nasurubiwa kwa kuzungushiwa matairi na kuchoma moto, sasa hivi tumeanza kuwaokoa. Mfano, katika wilaya ya Kwimba kuna kijiji kinaitwa Gambajiga ambapo kuna mtuhumiwa mmoja, kesi yake iko mahakamani, naomba jina lake nilihifadhi. Huyu bwana alituhumiwa kufanya mauaji ya mtu mwenye ulemavu wa ngozi na kukata mkono wake wa kulia kwa imani za kishirikina. Kutokana na operesheni kubwa ambazo zilikuwa zinaendelea katika mkoa na watu elimu walioipata ya kumtafuta popote pale alipo, afande Faustini, kwa kazi kubwa ambayo umefanya pamoja na kamanda wetu wa polisi mkoa Mwanza, sisi watu tunasema viongozi wa dini makomando wa doria kiroho, lakini mimi ni komando wa doria kimwili. Ukitaka kujua sisi ni komando wa doria kiroho, unaweza kaona kiongozi wa dini tu akakulisha mchanga ukaamini kwamba unapona. Makosa na wasoko mnakula mchanga mnaamini kwamba mnapona. Sasa mnaununua tena kwa pesa, kama ndugu yangu pale kusema na maji kunanunua. Kauli mbiu ya mafunzo hayo inasema polisi jamii kwa usalama na maendeleo yetu. Respect Skyza wa jeshi la polisi Mwanza.